As we worship you, let all the world come and see how the mercy we've received from you can set them free. And as we worship you, let all this joy that fills our hearts bring a hunger and a hope to those who stray so far. As we bow in adoration and stand in reverent awe, show your majesty and glory, let your anointing fall. Inawezekana katika nyakati tunazoishi kijana aishi maisha ya utakatifu. Inawezekana nyakati tunazoishi kijana aweze kushinda katika wokovu wake. Inawezekana kweli? Na haya mambo yote yametuzingira nyumbani, internet tuko nayo mpaka kwa bedroom, kule shuleni tuko na wabale pia pressure, marafiki wetu maprofesa wanajifanyanga walimu wajuaji wa mambo mengi, wanataka kutufuza hii, kutusukumiria kwa hii, hii tuonjeshwe hii. Sasa kule kwa mitaa, kwa majirani, kwa watu wetu, inawezekana kweli kijana aweze kushinda katika nyakati tunazoishi? Hiyo ndio ile swali nataka kuweza kujibu, na Mungu atawabariki sana mkinisikiza. Nafurahia sana kwa vile neno ile mtumishi wa Bwana ameguzia hapa tu kwa kifupi kuhusu mtu anaitwa Joseph. From the book of Genesis chapter 39, Biblia inaongea kuhusu Joseph. Na mtumishi wa Bwana amesema ya kwamba kitu moja na sitaki hiyo kitu uweze kusahau. Hata kama alikuwa ameongea na ukasahau, sitaki uweze kusahau ya kwamba maono ya yule kijana yale alikuwa nayo akiwa mdogo ndio iliweza kumfanya akaweze kushinda changamoto nyingi sana alizokutana nazo katika maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na maono, alikuwa na ndoto. Kijana akikosa ndoto hataweza kufaulu katika maisha. Huwezi kufurahia imani yako, huwezi kushinda katika imani, huwezi kushinda katika utakatifu. Lakini kama wewe una maono, na hapo nitarudia sana, sababu hiyo ndio ile kitu inaweza kukutenganisha kati ya wengine, ikufanya outstanding. Outstanding ni kumaanisha ya kwamba wewe, wengine wakikaa wewe uko juu yao, wengine wakitembea wewe uko mbele yao. You are outstanding. Ile kinaweza kukufanya uwe outstanding katikati ya vijana wale wote wanakuzunguka ni kuwa na maono very clear katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nirudi kwa swali yangu. Inawezekana? Inawezekana nyakati tunazoishi? Let's go straight to the Bible. Titus chapter 2. Titus chapter 2. Leo nitaongea mambo mengi na mengine mazito. Haleluya. Titus chapter 2 verse 11. Nani amefika pale aweze kunisomea tafadhali? Chapter 2 verse 11 to 14. Titus chapter 2 verse 11. The grace of God that brings salvation has appeared to all men. Verse 12, teaching us that denying ungodliness and worldliness, we should live soberly, righteously, and godly in the present age, looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ, who gave us himself for us, who gave himself for us that he might redeem us from every lawless deed and purify for himself his own special people, zealous for good works. Amen. Amen. Thank you very much. The Bible says that the grace of God that brings salvation has appeared to all men, and this grace gives us the power, or it teaches us. This grace, when we receive the grace of God, this grace teaches us, or it gives us the power, the capacity, to say no. To say no. Ebu ongea sana. To say no. To say no to ungodliness and worldly passions. To all ungodliness and worldly passions. We receive the capacity to say no. Tunapokea uwezo wa kusema.
worldly passions. Mm-hmm. And to live a self-controlled, living a self-controlled life. You are able to live a self-controlled, upright and godly. Hivyo ni kumaanisha kwamba kijana yeyote akipokea hii neema ya wokovu anaweza kuishi maisha ya utakatifu bila shaka na bila tashwishi na bila majadiliano. Anaweza. Salimia mwenzako, mwambie hata wewe unaweza kuishi maisha ya utakatifu. Mwambie unaweza kuishi maisha ya ushindi. Pokea hiyo neema. Mwambie pokea hiyo neema. Uza yeye, mwambie pokea hiyo neema tena. Uishi maisha ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Na inamalizia inasema kwamba self control, upright and godly lives in this present age. Katika nyakati tunazoishi, sio mwaka wa 2050, hawana mwaka huu, wakati huu. Unawezekana kijana aishi maisha ya utakatifu na maisha ya ushindi akikubali hiyo neema ya Bwana ifanye kazi katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Sababu hii neema inayokuja na wokovu inatupa uwezo na haki na mamlaka ya kusema asha to all ungodliness and worldly passions. Inatupa uwezo, na kwa hivyo tunaweza kusema no to those evil things, na tunaweza kusema yes to the right things, because the grace of God that we have received through this salvation gives us that capacity in Jesus name. Tupige Bwana makofi. Si inawezekana? Inawezekana. Yes, it is possible. Unakaa fikira mpaka wakati utakapounganishwa katika ndoa takatifu. Inawezekana? Sio lazima uchafuliwe na uchafue wengine. Hapana. Inawezekana uishi maisha ya ushindi. Kabisa. Amen. Inawezekana? Inawezekana. Bwana asifiwe sana. Najua kwa nini ninafunza haya mambo, sababu ni mambo ya kwazi. Na hata pastor tukijaribu kufunga macho tuseme hapana. Hai! Ati hii mambo haiendelei. Wewe utakuwa tofauti. Unajua kwa nini Mungu amekuleta hapa? Kwa sababu wewe anataka uwe tofauti, usiwe kama wale wengine. Kwa hiyo usistuliwe na mastori ya wale wengine, lakini wewe Mungu anakuandaa uwe tofauti. Amen. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio Mungu atatumia kwenda kuwakomboa wale wengine. Bwana asifiwe sana. 1 Corinthians chapter 6 verse 15. First Corinthians. Na kwanza kabla sijaingia pale, nataka tukaweze kwa tuangalie kwa uchache nijibu swali moja inayesema ya kwamba, nauliza ya kwamba, na hiyo Biblia, haya mambo yote tunayasikia, ndio tuwe na misingi. Kabla sijaendelea kufunza, kwanza tupate msingi wa kibiblia. Biblia inasemaje kuhusu haya mambo? Let me first answer that question. First Corinthians chapter 6 verse 18. Biblia inasemaje kuhusu haya mambo? Sura ya 6 mstari wa 18. Ndio. Ikiwieni zinaa, kila dhambi aitendaye mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. The key word pale ni ya kwamba ikimbieni. Kukimbia ni kusema namna gani? Toroka. Guza mwenzako, mwambie toroka. Mahali kuna mambo watu wanajadiliana kuhusu mambo machafu, ondoka. Ukiona sura yeyote ya kitu inaitwa dhambi, ikiwa ndani ya kijana ama ikiwa ndani ya mvulana, toroka, run. And run literally
unangojea abana, ukiona hali yeyote ya hatari Mungu nisaidie. Kimbia kidogo. Ah, very good. Tupige huyo kijana makofi. Toroka. Guza mwenzako mwambie torokea haya mambo. Usiweze kukaa, usisimame mahali wanajadilia haya mambo ama mahali unakaribishwa ama uketi mahali toroka. The why there is ikimbie. Second Timothy chapter 2 verse 22. Chapter 2 verse 22. Timotheo wa pili sura ya kemia pili msali wa 22. Lakini zikimbie tamaa za ujanani. Zikimbie tamaa za ujanani. Ukafuate haki. Na ukafuate haki. Na imani. Na imani. Na upendo. Na upendo. Na amani. Na amani. Pamoja na wale wa mwitao Bwana kwa moyo safi. Kwa wale, pamoja na wale wa mwitae Bwana kwa roho safi. Kwa hivyo Biblia inasema hivi, tamaa za ujana, kuna wale wanabeba tamaa za ujana. Sababu hakuna siku moja ulikutana na shetani akamwambia, mimi ndio yule shetani mnasikiaga, ile pepo inaitwa ya usharati ndio hakuna. Nani amekushakutana na pepo kama hiyo? Kwao hakuna. Lakini mapepo huwa vijana huwa wanakutana nazo kila wakati ama hata watu wote. Lakini zinakuanga ndani ya watu wengine. Haya mapepo yanakuanga ndani ya watu wengine. Na Biblia inasema ya kwamba zikimbie hizo tamaa za ujana. Toroka. Bwana sugeza. Hiyo ni kumaanisha kama ulikuwa na mwelekeo wa kuenda pande hii na unakuta hizo tamaa unaziona mbele yako zikiwa ndani ya watu pande hii, basi toroka na ubadilishe njia na uanze kutembea katika pande hii. Na Biblia inasema ya kwamba uwatafute wale wanaomtafuta Mungu, ujiunganishe na wale wanaotafuta Mungu kwa moyo safi. Hallelujah. Wale wanapenda maombi, wale wanapenda neno, wale wanapenda kuja conference, wale wanapenda mambo ya utakatifu. Yes, wakimbie wale. Alafu sasa ujiunganishe na hawa. Bwana asifiwe sana. Sababu ile kikundi unayetembea nayo inaweza kuku influence either positively or negatively. Bwana asifiwe sana. Na wengi hapa wako vile walivyo kwa sababu ya ile kikundi wewe unatembea nacho. Bwana asifiwe sana. Kikiwa kikundi cha vijana wazuri, watakuonyesha njia za Mungu, watakuonyesha Bible study, watakuonyesha kutembea katika njia za kuogopa Mungu. Lakini wakiwa watu walio na haya mapepo, wana tamaa za ujana na tabia za usherati na zinana zile zingine, Biblia inasema ya kwamba watakuinitiate, watakuvutilia, watakuingiza katika yale mambo, hata bila kujua wewe mwenyewe utachukuta katika mahali pale. Na Biblia inasema ya kwamba wale wanayemtafuta Bwana kwa roho safi. Bwana asifiwe sana. Haya mambo yachunguze na uyachunge sana katika maisha yako. Koja leo nitakufunza haya mambo. Nikuonyeshe vile vijana huwa wanajisiwa hata bila kujua, wanaingizwa katika maagano na katika mambo machafu. Wanajikuta ya kwamba wameisha. Neema ya Mungu imewatoroka. Na hawezi kutumikia Mungu tena. Sipokuwa wahurumiwe na Mungu na wanyenyekee sana na waende kwa mchungaji wa tupu ndio hata waweze kuvijua maagano mengine. Bwana asifiwe sana. And then kwa hivyo hapo tumeona kujitenganisha na kujiunganisha. Kama unataka kufaulu katika hii maisha, jitenganishe na ujiunganishe. Amen. Ujitenganishe na ujiunganishe. Amen. Ujitenganishe na watu wachafu na ujiunganishe na watu wazuri. Amen. Kuza mwenzako mwambie jiunganishe hii Desemba na uendelee hivyo hivyo. 1 Corinthians 6:20 inasema honor God, mheshimu Mungu. Hebu soma pale. Umtukuze, ufanye Mungu atukuzwe na hiyo mwili yako, sababu mwili yako ni hekalu ya Bwana. Sio kitu ya kutumiwa na vijana hovyo hovyo bure bure. Hapana, this is the temple of God. Corinthians
6:20. Thus, maana mulinunuliwa kwa dhamani. Tulinunuliwa kwa dhamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili. Tukuza Mungu katika miili yenu, sababu nyinyi ni hekalu ya Bwana. Amen. Amen. Na hapo chini nasema, na basi uwezi kuchika hekalu ya Bwana, uende uiunganishe na kahaba. Sababu unapolala na kahaba, mnakuwa kitu moja, mnakuwa mwili moja. Kwa hiyo, baba ni mtu wa Mungu, ni hekalu ya Bwana. Alafu uchukue hii hekalu takatifu imejawa na Roho Mtakatifu, uipeleke uende ukaiunganisha na kahaba. Kahaba ni yeyote, sema yeyote. Yeyote anayetamani kulala na wewe, na sio mume wako, na sio mke wake. Huyo mtu sio mke wako, na sio mume wako, huyo ana roho ya ukahaba. Na mnapolala na yeye, atakuambukiza maroho ya ukahaba. Utaanza kutembea tembea kama yeye, kuvaa kama yeye, kuongea kama yeye. Halo. Kujipondoa kama yeye, utamwila, sababu kuna kitu atakokugawia wakati ule mtalala pamoja. Na kwa hiyo ni hatari sana kujiunganisha na kahaba. Na nimesema kahaba, usifikirie ati wao unasikia ati ni maraya. Ni yeyote, awe kijana mdogo, awe shosho, awe huka, na anatamani kulala na wewe, hakuna jinsi, huyo ni kahaba. Halo. Halo. Haijalishi miaka yake. Kwa mdogo, anaweza kuwa mzee, anaweza kuwa kashosho, anaweza kuwa yeyote, lakini kama anatamani. Proverbs chapter 6 verse 32 inawaelekeza katika Bible foundation. What does the Bible say about these things? Hii mambo ya ngono na nini na nini, what does the Bible say about it? Hello? Hebu kwenye kidogo. Wangapi wameokoka, wamekubali Yesu ni Bwana katika umogo tano? Hebu inua mkono. Inua mkono kama umeokoka. Very good. Wangapi wanaamini Biblia ni neno la Mungu na ni neno la kweli? Inua mkono. Mungu awabariki sana. Sasa tusikize ukweli kutoka kwa Biblia. Soma. Hallelujah. Yeah. Midali 6:32. Ndio. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalo mwangamizia nafsi yake. Mtu azinie na mwanamke. Mtu azinie na mwanaume. Yeyote azinie na mwanaume, azinie na mwanamke, yeye hana akili. Hebu fanya kichwa hivi. Fanya kichwa hivi. Fanya hivi. Hana akili kabisa. Ni Biblia inasema, sio mimi, ni Biblia yako, soma Biblia yako. Ndio inasema hivyo. Ati huyo mtu hana akili kabisa kama anakubali kufanya hiyo tabia. Na yeye haja Hello? Yeye ni kijana. Bwana asifiwe sana. Fanya hii jambo na sijui na shosho, sijui na kuka, sijui na yule kijana wanasoma na ye, jirani, sijui nani. Yeye hana akili kabisa. Na Biblia inaeleza kwa nini huyu kijana hana akili. Kwa sababu anafanya kitendo za kumwangamiza yeye mwenyewe. Kwa nini zinasema ya kwamba zile dhambi zingine zote unaweza tena ziko nje ya mwili, lakini dhambi za uzinifu uliwa ina affect mwili ndani. Halo. Mtu anapofanya lile jambo naye yako primary school, ha? Ni hatari gani zinaweza shika ye, ama akiwa high school? Hebu niambieni watu watano. Give me one. Hatari gani? Na uongea kwa sauti kama mhubiri bwana. Ugonjwa wa zinaa. Aha, ingine. Eh? Kwa hiyo hiyo dhambi huwa inakuwa affect kwa njia sana. Hiyo ni ya pili. Jambo la tatu, yani naweza kutuambia hatari. Aibu. Inakuletea aibu nyumbani, aibu kwa ujirani, aibu kanisani. Ndio hali
kuosha mtoto. Aibu. Hai, kitu kuna aibu sana. Ni hatari gani nyingine? Somebody else, my sister. Yeah? Depression unawaza. Hmm? Sababu ya ile aibu na mpaka na ugonjwa physical. So it's a very serious thing. Unaweza kuendelea hivyo mpaka number 10 au number 20. Sababu hatari hizo ni nyingi. Yeah, about your vision na mambo mengine mabaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili kitu unastahili kuogopa sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kwaje leo nataka unisikize vizuri sababu nataka uelewe. Mungu alipoumba lile jambo, aliumba kwa ajili ya wale wameolewa na wale wameoa peke yao. Hebu tazama mwenzako kwa macho na umwambie peke yao. Sio kwa kila mtu. Hawa ndio wamepewa ruhusa na bingu. Hawa ndio wameruhusiwa mpaka na wazazi. Mpaka mchungaji anawaleta pamoja na anasema today so and so I declare you to be husband and wife. Hallelujah. Amen. Yeah, na anawatuma waende sasa wakazane. Unaruhusiwa mpaka na marabao. Unaruhusiwa na bingu. Unaruhusiwa na wazazi. Bwana asifiwe sana. Kwani wewe ni mchinga namna gani? Right thing at the right time. Guza mwanzo mwambie do the right thing at the right time. Wacha hiyo roho ya kuchanganyikiwa kujiharibia maisha yako bure. Tumwambie nisaidie kumhudhuria. Mwambie wacha kuchanganyikiwa uharibu maisha yako bure. Wewe hata hujamaliza primary school, wewe mwingine hujamaliza high school, wewe mwingine ndio unaenda at college. Na sasa baada ya kwenda college ile certificate tunaleta ya kwanza ni badilisha certificate ya mtoto. Pigieni Bwana makofi. Bwana sasa. Tumesikia yule anafanyanga ile dhambi, yeye hana akili. Hana. Kwa sababu gani? Biblia inaelezea. Kwa sababu kwa nini hana akili? Anafanya kitendo kitakacho mwangamiza nafsi yake yeye mwenyewe. Chungaji anasema unaona hii ni shimo, alafu anaruka na mimi. Na mimi huyo yote pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Aha. 1 Corinthians 6:15-20 inasema ya kwamba it is a sin against your body. Hiyo ni dhambi. Hmm? Against your body. Isome. Aha. Ya, tusome sababu hiyo maandiko ni muhimu sana. 15-20. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15. Na ule hana notebook, atafute karatasi, unaandika yale maandiko uende ukasome nyumbani na ukasomee marafiki wako, na kesho uhakikishe umekuja na notebook. Notebook inatoka shilingi ngapi? Wewe hebu lete hii yako kidogo. Kwani hii ni pesa ngapi? Hii ni pesa ngapi? Wewe ni pesa ngapi? 15 bob, 20 bob. Kila mtu atafute 20 bob anunue hii kitu. Kesho kila mtu awe na kitabu yake. Ndio uwe unakumbuka haya mambo. Sikiza. Wakorintho wa kwanza 6:15-20. Aha. Je, amjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Aha. Basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. Unachukua viungo vya Kristo unaenda unaiunganisha na kahaba. Sasa inakuwa kiungo moja na kahaba. That's very serious. Hasha. Biblia inasema hasha, don't do that. Hawa mjui ya kuwa yeye aliyeumbwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Wale wawili watakuwa mwili ngapi? Moja. Moja. Wakifanya ile kitendo, na nitawaelezea ni nini kinafanyaga wawe kitu moja. Eh? Joaya na Sultan. Wanakuwa kitu moja. Endelea. Lakini yeye aliyeumbwa na Bwana na roho moja naye. Yes. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi itendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Ila yeye afanyaye zinaa utoa dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
hawamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Maana mlinunuliwa kwa dhamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amina. Bwana asifiwe sana. Amina. Amen. Amen. Ninaangalia macho ya watu wengi katika mahala hapa, na nimeona ya kwamba kuna mambo wameshirikishwa na wamejikuta ndani yao, na ingine pengine hawakujua, na pengine wakajikuta katika ile mambo na wametenda yale mambo katika maisha yao. Lakini leo nimekuja kuwaponyesha. Amen. Sababu hiyo kitovu lazima tutaikata leo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nataka ukaweze kuelewa ya kwamba Biblia inasema unapo lala na kahaba, wewe unakuwa mwili moja na roho moja na yule kahaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile kitendo ya kulala pamoja uestablish kitu inaitwa maagano, covenant. Ina establish a covenant, and a covenant is an agreement that is binding between two or more people, and that is binding for life. Maagano ni kitu uwezi kuvunja tu, sababu mnapoweka ile maagano, na hii maagano hasa kati ya mwanamke na mwanaume inakuanga maagano ya damu, na maagano ya damu inakuanga maagano ya maisha, sio kitu naweza vunja kesho. Halo? Ile kitendo ama maagano, kwanza nieleze maagano, inashirikisha huwa inashirikisha kitu inaitwa damu, na damu huwa inakuanga na uhai, na damu huwa inaongea, na damu, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maagano ya damu ni kitu inakuanga na uzito na nguvu sana, na maagano ya damu haiwezi kati kuvunjwa na kujifanya ati umesahau, ati umesahau, ati sijui ulilala na nani, unajisahulisha, unasema hiyo mambo ninataka kusahau, hiyo mambo nimesahau. Hakuna, hata ukijaribu kujisahulisha, ile kitendo bado iko na inaongea rohoni na inakufuata na imekushirikisha. Huwezi kujifanya ati usahau. Lazima udeal nayo vile inavyohitajika. Ile maagano uje kwa mtu aliye na mamlaka kama mchungaji. Aha. Hii naweza kukiri, na ukikiri ndio naye awe na mamlaka ya kukemea ile pepo iliyotoka iliyoingia ndani yako wakati ulipofanya ile kitendo. Kitendo. Na tena akemee hata roho ya yule mlilala na yeye. Sababu bado hata hiyo maroho huwa inafuata vijana, ama huwa inafuata watu. Maroho ya makahaba huwa inafuata wale wanafanya ukahaba. So katika Biblia nimesema ya kwamba hili jambo Mungu mwenyewe ndiye alitengeneza, na alitengeneza kwa ajili ya watu wawili of opposite sex who have a covenant of marriage. Full stop. Sio mwingine yote, sio kijana wa shule. Hapana. Hapana. Na kwa hivyo ni baada ya ndoa ndio mtu ameruhusiwa na dunia na hata mbingu kushiriki katika yale mambo, kwa sababu ya kusudi fulani. Not any other time. Any other doctrine besides that is from hell. Yeah. So, sex outside marriage is completely forbidden by the Holy Bible. And you know, na hiyo ndio strategy moja shetani inatumia kuharibu destiny za vijana. Anaangalia kijana aliye na destiny kubwa kama huyu, anamfuata, ananyemelewa, anafuatwa, anafuatwa. Shetani atua na lengo moja, aweze kumunajisi, ndio maono yake asikaweze kupita. We worship you, let all the world come and see how the mercy we've received from you can set them free. And as we worship you,